Tú a la tía.
toca kule kidere. Wengine wanatoka Kaigachi sehemu kama vile Seria kule mwisho. Wengine wanatoka maeneo ya Chetori. Na wengine wanatoka maeneo haya ya Kapsabet ambayo inaenda mpaka inakaribia kule magharibi. Haya, lakini ni kwamba wote wana uniform au sare zinazofanana. Wanakanyaga kwa njia ambayo ni sawia. Mbali nazidi kuona wale ambao ni wavumbuzi sasa, watoto wadogo sana watakuwa wanakanyaga kwa utaratibu
Naenda nitoe nitumie hii video kuweka kitu.